Assalamu alaikum. Recipe leo ni ya keki ya Snickers. Kama ni mpya na huja subscribe, please subscribe na bonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Na sasa tuanze recipe yetu. Kwenye bakuli weka mayai matatu, kikombe kimoja sukari. Changanya kama dakika moja. Baada ya dakika moja ama baada ya kuchanganya kidogo, weka maziwa kikombe kimoja kasorobo, mafuta nusu kikombe na vijiko viwili vikubwa. Kijiko moja kidogo vanila, changanya vizuri mpaka sukari yeyuke. Baada ya hapo utaweka kikombe kimoja na nusu unga wa ngano, robo kikombe cocoa powder, kijiko kimoja kidogo kahawa. Utachunga unga wako na cocoa na kahawa, kisha utachanganya vizuri kama hivi. Alafu nilisahau kuweka baking powder, ninaweka sahi. Utaweka baking powder kijiko kimoja kikubwa na utachanganya vizuri. Na kama unavyoona sasa mchanganyiko wetu umechanganyika vizuri na haina madonge madonge ya unga. Chukua baking tin yako, paka mafuta. Baking tin yangu size yake ni 9.5 inch by 12 inch. Na uweke mchanganyiko wako wa keki. Kama huja like video, please like. Na pia usisahau kutuwekea comment yako. Na sasa naweka keki yangu kwenye oven 180 degrees dakika 25 hadi 30 au mpaka ukiweka kijiti itoke safi. Baada ya hapo natoboa toboa kama hivi. Nimewacha keki yangu ipoe kama dakika 15 kisha nikatoboa toboa. Alafu naweka maziwa kikombe kimoja kasorobo. Kisha nitawacha keki yangu ipoe kabisa. Na sasa tutaanza kutengeneza karameli yetu. Kwenye sufuria yako utaweka kikombe kimoja na nusu sukari na maji robo kikombe. Ukitaka uweza ukawacha maji, utaweka tu sukari peke yake na utawacha yeyuke mpaka iwe karamel. Yaani mpaka kala yake tu ibadilike iwe kama hivi nitakavyoonyesha. Na sukari yako ishakuwa hivi kala yake, zima moto na uweke butter ama siagi vijiko vitano vikubwa. Na siagi ninayotumia haina chumvi. Nachanganya paka siagi yeyuke na kama nilivyosema moto umeuzima. Kisha utaweka whipping cream kikombe kimoja huku ukikoroga. Usiwachilie mkono wako, koroga hivi hivi huku ukiweka whipping cream yako. Na weka whipping cream yako polepole kama hivi unavyoona. Usiweke yote kwa mara moja. Kisha baada ya kuweka whipping cream yako utawasha moto. Kama mnavyoona kuna sukari ambayo imeshikana shikana, yote itayuka. Utakoroga kama dakika mbili ama paka ianze kuchemka kama hivi, kisha utazima moto yako. Kisha utaweka nusu kijiko kidogo chumvi. Kama umetumia siagi ambayo iko na chumvi, basi usiweke chumvi. Baada ya hapo ninaweka kwenye bakuli na nitawacha ipoe kama dakika 30. Baada ya dakika 30 ninaweka njugu kikombe kimoja na nusu na ninachanganya kama hivi. Kisha ninachukua keki yangu ambayo imeshapoa na ninaweka mchanganyiko wangu wa caramel juu yake. Na ninahakikisha kuwa karameli yangu imefika pande zote za keki, kisha utaweka kwenye fridge usiku nzima ama masaa masita na keki yako iko tayari. Kama mnavyoona sasa ninakata ili nionyeshe inavuka kwa ndani. Keki yetu imeiva vizuri na pia ni tamu sana. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia kufaidika. Pia usisahau kunifollow Instagram Mapishi Rahisi na pia kucomment hapo chini. Asante kwa kuangalia hii video. Bye.